kuifunga timu bingwa mwenzako. Kuna kota mlikuwa mnalegalega kwa score. Mlikuwa mnapigwa, mnaenda kwa range, sometimes mnatai. Kitu gani ambacho kiko na tatizo kwenu katika timu? Technical. Unajua game ilikuwa ya ushindani na ilikuwa well balanced kwamba wao walikuwa na nguvu na sisi tulikuwa tuna nguvu. Kwa hiyo kila timu ilikuwa inajaribu kutumia makosa ya mwenzake kuweza kupata lead. Ndio maana pale sisi tunapofanya makosa wao wakawa wanatupani na sisi tulipokuwa tukipata mapungufu yao kama wakifanya makosa na sisi tunawapani. Kwa mchezo wa leo tumeweza kufanikiwa kuwapanish katika kipindi cha 4 dakika takriban 6 za mwisho tuliweza kuwalazimisha wafanye makosa mengi zaidi. Waweze kupata makosa mengi zaidi ili tuweze kuyacombat na ndio yametupatia matokeo. Kama kawaida tutajiandaa vizuri tu, tunategemea kuwakilisha kituo chetu vizuri cha Don Bosco na tutapambana kwa sababu tunahitaji kuweza kulipigania taifa kwa sababu kupitia michuano hiyo ndio itatupa tiketi ya kwenda kucheza mashindano ya Zone 5. Okay. Kitu gani ambacho nakisema kama player, wana advantage gani au wana chango gani mkubwa wachezaji kutoka nje, yani Kenya, Uganda, Rwanda, wanakuja kucheza ligi ya ndani ya Tanzania, wana mchango gani mkubwa katika ligi yetu kuendeleza, yani katika hatua moja kutoka sasa hivi kwenda mbele, wana mchango gani mkubwa? Unajua kuleta mchezaji wa kigeni haimaanishi kwamba sisi hatuna wachezaji, hapana. Kuleta mchezaji wa kigeni ni kujaribu ku bring new challenge, sababu unapocheza na mtu ambaye kila siku unakutana naye kwenye ligi inakuwa ni ngumu sana kuweza kupush kupata vitu vigeni. Kwa hiyo mnapopata wachezaji kutoka nje ya nchi mnajifunza na wao wanajifunza kutoka kwetu, na hivyo ndio basket inakuwa. Leo wao wamecheza kwetu, kesho anaweza akavutiwa na mchezaji hapa kwetu akamwalika na yeye akaenda kucheza kwao Kenya au Uganda. Hivyo ndio tunapata opportunities hata wachezaji wetu kuweza kutoka nje ya nchi. Okay, nashukuru sana bro.